Unajua hii campaign inakuwa very expensive. Na niko na kashamba huko Kitengela nilikuwa nataka nijenge flats. Sasa nimeamua kuuza nimeamua kutafuta mtu nimuuzie kale ka petrol station kangu kale. Sababu watu wananiambia mafuta haifai mzuri. Petrol station? Yeah. So utafute Rubis. Aujua Rubis? Rubis ngani? Ile na nanga hii. Unaona iko kila mahali ilianza 2 3 years ago. Lakini iko all over. Wananunua hata petrol station ile ya machine mbili. Na wanakupatia bei nzuri sana. Wadanunua? Aujua wenye Rubis wewe? Mimi sijui, mimi nafikiri sijui. Wa gas kwa wana import mafuta wenyewe. Yaani wale hata tafuta tu tafuta mchapa tafuta yeye kwenda kwa Rubis. Hiyo watakutua hiyo ni mara moja. Hata sio kwa problem. Hiyo kitu nataka ni uze haraka sana. Ah, Rubis, Rubis, my friend. Rubis iko inaona kila mahali. Imagine. Tafuta constant muende mu Google. Nimeambiwa kuna hii kampuni ya mafuta inaitwa Rubis. Google mpate contact zao. Waambie na hata kuuza ile petrol station ile yangu hiyo. Inataka niuze. Watafute wapate alafu sitaki wajue mimi ndio nauza. Nyinyi mtakupatia mtoto Juliet negotiate na wao. Nataka niuze shamba pamoja na kila kitu. Sitaki ule ukodesha, nataka kuuza kabisa. Nao ndio napenda kwa sasa. Wakinunua kabisa. Wakinunua, unajua wewe ndakutafutia ka something. Nimekupea aina kabisa.